Kwa hiyo katika namna hiyo nimekwazika na hata kama tungeshinda sio tu kwa sababu tumefungwa, na hata kama tungeshinda ningesema tu kwamba jamani tumeshinda au tumechukua ubingwa, lakini tuna changamoto hii na hii na hii na hii. Zile kuna mahali kwa hataja kama namba hivi zile ulikuwa unamaanisha nani? Pesa. Kulikuwa kuna changamoto kwanza pale kwa sababu ya mechi ya dabi ile kabla ya kufika. Kulikuwa kuna pesa ambayo ilitoka ambayo ilitakiwa ilikuwa kama bonus ya kutoka kwenye shirikisho la mpira miguu CAF. Ile pesa ilitakiwa wapewe wachezaji na kumaliza kesi nyingine ambazo zilikuwepo kwenye klabu. Sasa kwa bahati mbaya ile pesa ilifika, wakati imefika watu wakakaa waliiona, lakini waliamua tu kunyamaza, ninaweza kusema hivyo. Sasa tajiri mwishoni sasa anaona muda unaenda, akapata taarifa kwamba bwana mpaka kuelekea hiyo kesho au kesho kutwa hiyo mechi watu wanadai madeni yao, watu wanadai posho zao. Ndio tajiri sasa kuanza kuwashtua, wewe njoo jamani vipi kuanza kupush lile jambo ili liende haraka kwa sababu kesho mechi. Kweli alifanikiwa. Lakini haifahamiki ni nani baada ya kufanikiwa, maana watu watakiwa saini sijui na nini ili pesa itoke benki ingie kwenye akaunti za wachezaji. Baada ya tajiri kujiona kwamba kumaliza hilo jambo, anajua kabisa kwamba sasa mizigo itakuwa inaingia kwa wachezaji. Lakini kumbe kuna mtu akaenda kumute miamala ile kwanza hold. Kwa hiyo mpaka wachezaji wanatoka kwenye game, wanaamini wanadai pesa haijatoka, kumbe hela ishatoka na imeshafika benki, ila kuna mtu amehold. Kwa bahati mbaya naye hajulikani. Hata wewe umjui. Mimi mwenyewe simjui. Kwa hiyo sasa watu wanajiuliza kwa nini mtu alienda kuzuia miamala benki isifike kwenye akaunti za wachezaji? Na kwa nini alifanya hivi? Kwa manufaa ya nani? Alikuwa na lengo gani na timu? Alikuwa na lengo gani na Simba? Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Sasa sio kila mtu ataweza, atakuja, atakaa, atasema. Sisi ambao tumepata bahati ya kuwa na visemeo, basi tuseme. Wanasema mtu ukitoa la rohoni kidogo unakuwa mwenye moyo safi, wanasema vitu kama hivyo. Unakuwa mwepesi pia. Yaani unakuwa mwepesi pia. Kwa hiyo wana Simba ningewaomba kwamba tutoe sumu zetu. Tusikae tu huko kulalamikia tumboni kwamba unalalamika huko nyumbani. Tuitoe sumu zetu. Yaani mimi nikwambie maendeleo hayapendi huruma. Yaani kama kweli unapenda maendeleo, basi kaa ukijua maendeleo hayapendi huruma. Yaani tukua tunaleana hivi kwamba bwana siku fulani, yule mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mwacheni ngojeni kwanza kidogo. Huwezi kuwa na maendeleo. Yaani ifike wakati ukisikia kitu kinaitwa vita, it means ni kupigana. Yaani vita sio story tu mdomoni. Kama vita hii tutakuwa tunaichukulia kwamba hivi simple. Msimu wa 3, msimu wa 4 tunakosa ligi. Utakuja msimu wa 5 tutakosa tena ligi. Utakuja msimu wa 6 hivi jamani tusubirie kwanza. Tulisubiri msimu wa kwanza. Tukakosa, tukaambia jamani vumilieni, viongozi wetu najua tumebadilisha sana makocha, timu tumetimua, tusubirieni. Msimu wa pili jamani tusubirieni. Hivi kweli mpaka msimu wa 4 unasema kwamba tusubirieni jamani viongozi wetu, tuachie viongozi wetu, unawaachia viongozi wa nini? Kwa hiyo ifike mahala kama kweli tunahitaji mabadiliko na kama kweli tunahitaji Simba ishinde, tunahitaji ubingwa, lazima tukubali kupigana vita. Tusije tunasema tunapigana vita tuko nyumbani, tunapigana vita tuko mitaani tunalalamika. Mashabiki, wapenzi na wanachama, kama kuna mtu kuna kitu nakijua, kama kuna mtu kuna kitu nakiona, sema. Yaani tusikae kimya kusema kwamba subirini viongozi misimu 4. Tuwaachie viongozi misimu 2. Labda kama hatupendi ushindi, labda kama tupo tu kwa ajili ya kupiga makelele. Lakini kama tupo kwa ajili ya kutaka ubingwa, tutoke tuseme. Yaani vita lazima upigane. Sawa. Haiwezi ikawa tu jambo la rahisi kwa hiyo tufanye hivi. Haiwezekani. Sio, unanielewa? Kama tunapenda maslahi ya timu yetu na tunataka maendeleo kwenye timu yetu, au kama tumechoka kufungwa na Yanga tuseme. Basi tuseme ukweli. Tusikae tu tukalalamika mitaani. Sawa. Mseme ukweli. Yes. Msilalamike mitaani. Ndio. Huo ukweli ambao unatamani usemwe, unafikiri shida ni nini ambayo wewe unatamani badilike? Moja tu. Kitu ambacho nini kitatuliwa? Nyumbani kama watoto wanakosa chakula, kwanza kulaumiwa baba. Ndiyo. Na naamini kila mtu alishai kumlalamikia babake, no matter ni mara ngapi. Hata wewe. Basi baba sisi ndio shida yetu. Sio, umeelewa? Sisi shida yetu ni baba. Alafu mimi nikwambie wenye vitu wako wengi Tanzania au duniani, wenye vitu wako wengi lakini matajiri wachache. Sio kama umeelewa? Kodi ngumu hiyo. Wenye viti wako wengi na mwenyekiti anaweza akawa mtu yoyote, lakini tajiri hawezi kuwa mtu yoyote. Sio, umeelewa? Simba ndo timu pekee yenye bahati Afrika kuwa na tajiri kijana. Sio mwekezaji. Ndo timu pekee yenye bahati mwenye tajiri na mapenzi na timu. Sio, umeelewa? Hakuna timu yoyote Tanzania na Afrika Mashariki inayopendwa na tajiri kama Simba.
Sasa kama tukishindwa kutumia hii fursa hii, tutakuja kuitafuta miaka nenda miaka rudi. Sio, umeelewa? Umempata tajiri, anawekeza na anaipenda timu. Hicho kitu sio cha kukichukulia poa. Ndio maana nakwambia hivi, wenye viti wako wengi, lakini matajiri hawako wengi. Kwa maana hiyo ni kwamba kunatakiwa kutafuta mwenyekiti mwingine, lakini tajiri kwa sababu hawezi kuwa wengi, abaki huyo aliyekuwa. Nimesema hivi, wenye viti wako wengi. Ndio. Mwenye viti, mwenyekiti anaweza akawa mtu yoyote. Hata wewe. Hata mimi. Lakini tajiri hawezi kuwa mtu yoyote. Tafsiri kwamba kutafuta mwenyekiti mwingine. Wewe ukitafsiri sawa, lakini mimi nilichokisema ni kwamba mwenyekiti anaweza akawa mtu yoyote, lakini tajiri hawezi kuwa mtu yoyote. Ni bahati sana wana Simba tumepata tajiri ambaye anaipenda Simba. Sio, umeelewa? Kama tutashindwa kutumia huu wakati na huyu tajiri ambaye anaipenda Simba, hatuwezi kumpata tajiri mwingine ambaye anaipenda Simba. Atakuja tu pale atakuwa na shida na hela. Sio, umeelewa? Kuna mwaka mmoja kuna skendo ilisemekaga kwamba kuna mtu aliuza mechi kama sikosei Ismailia, sio kitu kama hicho. Kwamba sio aliuza mechi sio miaka ya 90 huko nyuma nyuma, sio, unanielewa? Lakini ukipata mtu anaipenda Simba ni ngumu kusikia stori za hivyo, kwa sababu huwezi kumfuata akamwambia ununue mechi, sio, umeelewa? Sasa sisi kama sasa hivi tutaishia kucheka, mimi nawakumbusha tu mwenyekiti anaweza akawa mtu yoyote, lakini tajiri hawezi kuwa mtu yoyote. Tatizo la Simba ni Murtaza Mangungu. Ni mwenyekiti hapa, sasa twenda tuondoe hiyo, tusitumie tafsida, tusifiche. Tajiri ni Model, lakini mwenyekiti wa klabu ya Simba ale madarakani ni Murtaza Mangungu. Mfano wako unasema kuwa tajiri ni vigumu, manake kuwa Mo ni vigumu, ila kumpata Mangungu wako wengi. Tafasiri yako Mangungu ni tatizo sugu la Simba. Mimi kwanza sijataja jina langu. Mwenyekiti umemtaja hapa. No, nimesema mwenyekiti anaweza akawa mtu yoyote, lakini tajiri hawezi kuwa mtu yoyote. Mimi sijamtaja mtu. Kwa Mangungu ni rais kuliko Mo, ndio? Nimesema hivi, kuwa mwenyekiti ni rais, lakini sio kuwa tajiri. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ninachokimaanisha hapa kwamba mimi ni tajiri, wewe ni mwenyekiti wangu. Kama unipi support, mimi siwezi kufanya vizuri. Sio, umeelewa? Kulikuwa kuna mkutano hapa kuelekea dabi. Watu waliitwa. Wewe ukienda kuniponda mimi, ukienda kunitengenezea mimi matatizo kwenye huo mkutano, lengo lako mimi nigombanishe na watu. Alafu kibaya zaidi ni watu wakubwa, na hata kama asingekuwa watu wakubwa, sio vizuri kwenda mimi kunifanya nionekane mimi mbaya kwenye watu, sinitangazie mimi ubaya. Wewe ni mwenyekiti, baki sehemu yako. Mimi ni tajiri, maybe nibaki sehemu yangu. Hivi mimi nikwambie labda ndio tajiri mbaya. Ilikuwa bonus kwa ajili ya wachezaji. Tuseme bilioni 2. Umeelewa? Mimi ndo mbaya. Tuseme bonus ni bilioni 2. Kimifumo ya asilimia, mimi tajiri na asilimia 49. Wewe mwenyekiti na asilimia 51. Kimifumo ya kimahesabu, na ukipata tajiri mwekezaji mfanya biashara, lazima atatoa 49 yake, asilimia 49. Tuseme atatoa milioni 700 kwenye ile bilioni 2 kwa sababu ndo asilimia 49 labda. Umeelewa? Wewe utatakiwa utoe B.3. Umeelewa? Tunazungumzia biashara, tuache ushabiki, tuache mapenzi. Hapo sasa tupo kwenye mifumo ya tajiri kufanya biashara. Anatakiwa afanye hivyo. Lakini tajiri wangu mimi, tajiri yako wewe, hayuko hivyo. Si bilioni 2. Toa moja, mimi natoa moja. Tuachane na masuala asilimia hizi. Umeelewa? Mimi nikatoa moja yangu. Wewe hiyo moja yako pia hukutoa. Umeelewa? Tajiri mpenda Simba anamaliza hiyo moja. Sio kama unanielewa hapo. Kaa kwenye kodi. Umeelewa? Tajiri mpenda Simba mwenye mapenzi na timu yake anamaliza hiyo moja kwa hizo 2B. Kaka, nikizungumzia bilioni 2 nazungumzia 10,000 unazihesabu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Bilioni 2, yani milioni ziko 2,000. Ndio. Sio, unanielewa? Ziko 200, 2,000. 2,000 kidogo. Ziko huko nyingi. Hapa na Kigoma. Sio, umeelewa? Tajiri huyo mwenye mapenzi na Simba, utampata wapi tajiri kama huyo? Huyo ndo tajiri ambaye wanasema kwamba sijui atoe hela. Unataka atoe hela gani? Mimi nikwambie usajili wa mnyama ulikuwa kama bilioni 9 kasoro hivi. Msimu uliisha. Sio, unanielewa? 9 kasoro hapo. Mzigo ukawekwa mezani wao. Niteni wachezaji. Ikahitajika nyongeza. Kwamba tuongeze ili tuboreshe timu. Sio, umeelewa? 3 au 4. Yaani ni mtu tu anafanya tu shwa. Jamani, hizi ni hela unajua? Hivi tukisema bilioni 8, bilioni 9 unafikiri ni bajeti ya wizara gani? Ni mzigo wa kwenda, ni mzigo wa hela ndefu. Na mtu katoa nyongeza mpaka usajili tuseme unakaa kama kwenye 14, 13 bilioni. Na nyingine sio kwamba eti tuandike sio nini, hazina maandishi. Wanataka tajiri afanyeje? Yaani atoe hela gani? Tutampata nani? Sasa hivi ukiniita hata mimi nikiingia kibiashara, naingia kibiashara, nataka maslahi.
Sio, umeelewa? Lazima wewe upate. Lazima na mimi nipate. Sasa sisi Simba yani yani tuseme mashabiki wa Simba tunahangaika na Yesu, tunahangaika na mtume. Twende kwa Mungu, shortcut shwa. Mungu sisi shida yetu msosi. Tunawezekana kwamba sisi mitume inatusaidia, Yesu anatusaidia, mtume anatusaidia, lakini sijui kama wanisamee kama nimetoa mfano mbaya, lakini tufesi kwamba sisi tunataka hichi, Ndio. sio tunalalamika tu. Yaani hapa tutakuwa tunaongea na waandishi habari msimu mzima, msimu mwingine unakuja, msimu ukisha tunaomba tena samani. Jamani, tusubirie msimu unaisha, tutoke tuseme tatizo letu ni nini, shida yetu ni nini. Hauwezi kukaa sehemu unaongoza kitu misimu minne. Sio riziki. Unajua kuna namna wewe unajua wewe ni kiongozi bora, wewe unafanya vizuri, unatimiza majukumu yako. Upepo tu umekukataa. Sio, umeelewa? Sio kwamba eti labda watu wamefanya vibaya, viongozi wamefanya vibaya. Sometimes ni upepo tu na nakataa. Sio, mimi nikwambie Chelsea ilikaa misimu kibao hajachukua UEFA. Kaja mtu ajui hata mpira anaitwa Di Matteo. Sio, umeelewa? Kabeba ndoka eka pale afu Chelsea wakamwacha kaendelea na mambo yake. Ndio mpira, ndio maisha. Sio biashara ya kung'ang'ania, sio kufanyaje. Sometimes ni upepo tu. Wewe unaniambia Di Matteo tangu amefundisha Chelsea na timu nyingine? Hakuna. Hamna mpira, lakini upepo tu, nyota imekaa. Sasa kama wewe labda unajiona wewe unajua. Of course sawa unajua. Lakini bahati haiko upande wako. Toka tutafute watu wengine, kwa sababu sio kwa maendeleo yako au sio kwa maendeleo yetu, kwa mafanikio ya timu yetu. Sawa. Wauwezi wewe kuwa kiongozi. Leo sasa Lax anaongea hapa kwamba jamani, hii timu inahitajika ifanyike mabadiliko. Tusianze kunyosheana vidole na tusiseme tunaongea kwa sababu tumekosa msimu huu au labda tumefungwa mara nyingi na Yanga. Hii timu inahitajika mafanikio. Sawa? Kuna mshabiki anakuja anazungumza. Wewe kama kweli ni kiongozi, uweze kukaa sehemu ukasema hao ni wahuni tu wanaongea huko. Mimi kwanza sioni kosa langu. Kiongozi huko hivyo. Sio, umeelewa? Yaani wewe kama kiongozi ndio na hoja. Jamani, tumeshindwa msimu huu kwa sababu tumecheza back to back mara nyingi, nyinyi mmeshuhudia. Apart from kikosi chetu, tumekwama hapa. Lakini hili sisi sasa hivi tumempangia mkakati huu na huu. Kwa hiyo tusubiri msimu huu, tutafanya hichi na hichi. Au mimi nimeona kwamba jamani, mimi naona sasa lawama kwangu zilikuwa nyingi. Na acha hii timu kwa maendeleo ya timu yetu. Aje mtu mwingine, gurudumu liendelee, maisha mengine yaendelee. Wewe kulikuwa kuna mtu anaitwa yule marehemu anaitwa nani yule mzee pale? Hans Pop. Wewe unahisi hii Simba ingegongwa mara 5? Yaani ndio tuna Hans Pop wetu ndio pale tu mzee. Da. Simba tunafungwa mara 5. Lakini kuna zile watu wanaangalia kwamba mchezaji wa shilingi ngapi 20,000. Haya kuna 5,000. Sema 20,000. Ndio tunachokitegemea. Na ndio maana watu hawataki kuondoka. Kwa sababu wanajua kuna posho nyingi, kuna mizigo mingi, 10%. Sawa. Watazipata wapi? Lakini kama ndio ingekuwa kwamba tunaendesha hii timu kwa haki, misingi na maadili na katiba yetu, usingekuwa hapa. Blaza, fanya utakavyofanya, pata hela, zunguka mtani, ukikumbuka kwamba umebomoka mara 5. Wewe unasemaje? Yaani unailalamikia. Sio, umeelewa? Kwa bahati mbaya kama wewe kiongozi unapojiona kwamba hiyo ndio timu ambayo inakupa maslahi, hata sisi wengine huku mtaani content zetu sisi tuiseme timu nyingine ndio maisha yetu yaende. Haya, nimefungwa mara 5. Unafanya taarifa mchongo anaangalia nani? Wewe unafanya clip edit ya edit anaangalia nani? Sio nao hapo mara 5. Hata huyo mdada nikisema kwamba mama watoto angalia naona anampigia makelele. Kwa hiyo sisi yani tunateseka, hii timu inatuumiza, yani inatuvelisha, kwa sababu mimi naamini Simba ingechukua hata nani. Labda saizi labda ninandinga hivi. Lakini kila timu mwanangu ukigusa yani unakaa ukitoka kule ba. Sasa jamani tunafanyaje? Kwa hiyo ifike wakati mashabiki na wapenzi, mimi ndo nawaomba sana, tutoke tuseme. Kwa sababu tukikaa tunalalamika huko mitaani haitatusaidia kitu chochote. Tutoke tuseme. Tajiri mimi nikwambie tena, ndo nimekumbuka watu wanasema Lax chawa. Haya, afu la mwisho ndio nikataka tumalize nalo. Na wewe ndio upo katika wanaosema mimi ni chawa boss. Na wasilisha kile wanachokizungumza. Wanasemaje? Kwamba wewe unamtetea sana Mo kwa sababu wewe ni chawa wake. Mimi ni chawa Mo. Kwa hiyo kumbe mimi ni chawa, napata riziki wewe. Mimi napata riziki kule. Simba imefungwa mara ngapi msimu huu na Yanga? Msimu huu. Kafungwa mechi zote zikutana. Mara ngapi? Mara 3. Ni mara ya ngapi yanafungwa kwa ujumla? Mara 5. Mara 5 mfululizo. Wewe ni chawa Mo? Tena. Wewe unajua Simba kafungwa mara 5, wewe ni chawa Mo? Hapana. Simba kakosa ubingwa msimu misimu mingapi? 4. Haya, wewe ni chawa Mo? Sasa mimi uchawa wangu unakuja wapi?
Mimi sio chawa, yani mimi ninazungumza kitu ambacho hata wewe unakijua. Mimi sijaja hapa kusema sijui, yani ningekuja hapa ningeanza kutaja sijui Mo Foundation, Mo sijui manini, sijui ningesema labda mimi ni ambassador. Mimi sijaja, mimi nakuja kusemea mpira. Hivi unaona ni uchawa? Tajiri kweli anatoa hela, mimi nikupe siri moja. Tajiri hapa atanisamea. Jonas Mkude alimaliza msimu wake 2000, alimaliza kucheza Simba 2018 kama sikosei 17 18. Wewe unajua hivi? Lakini Mkude kaondoka Simba mwaka gani? 21. Alikuwa analipwa na nani kuanzia 18 kwenda 21. Mbona hakuna karatasi linalosema kwamba Mkude sio na Simba? Nimekwambia Mkude amemaliza uchezaji pale 2017 18. Kimkataba sasa. Kimkataba pale. Mtu anatoa hela yake mfukoni, Mkude endelea kucheza. Sasa kuna sehemu mtu amekaa amejisifia kwamba mimi sijui nafanya hivi. Mimi sijui nimefanya hivi. Mashabiki wa Simba waache kusikiliza maneno ya ajabu ajabu. Wajue mpira. Tena mimi nasisitizaga sana. Wajue mpira, wasikae sijui kusema. Mimi nikwambie, tutalalamika mashabiki, tutazungumza na kama wenye posho watapewa, sijui watafanyaje. Kama siku itakayokuja kusema kwamba Mo anaondoka Simba, na hizi mimi ndio itakuwa mwisho wangu wa kushabikia Simba. Kwa sababu sioni tajiri atakayekuja kuweka hela kwa maslahi ya Simba. Wote watakuja kwa ajili ya kupiga hela. Kwa sababu anajua Simba ni brandi kubwa, Simba ni timu kubwa, pale niende mzigo upo. Sasa hivi ndio kile kipindi ambacho mtu atakuja anakuambia ninapigia nini, chezesha na bilioni 2, pigisha shoti. Ndio maana watu naona wanang'ang'ania. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mashabiki wa Simba na wapenzi na wanachama wa Simba na wote tutoke, tusikae tu mitaani huko kuongelea matumboni. Tusiongelee tumboni, tutoke tuseme. Kama kuna kitu toka zungumza unachojisikia kusema. Huu ndo wakati wa kuzungumza. Tena kingine cha mwisho ni tu angalizo. Huu sio wakati hasa kuanza kuambiana. Unajua mmefungwa, ligi inaendelea. Nasema jamani tumeteleza game week tuende. Jamani huu msimu umeshaisha. Rekodi iliyopo tumefungwa na Yanga mara 5, rekodi iliyopo tumepoteza makombe mara 4. Tuseme tumefungwa mara 5, tumepoteza mara 4. Sio wakati wa kuja sasa unajua tuachie viongozi. Kiongozi gani unamwachia mara 4 umefungwa? Umekosa kombe. Kiongozi gani unamwachia umefungwa na mtani wako mara 5? Sasa mnataka tufanyeje? Na mimi tukizubaa tu hapa tunatoboka hata mara 10. Tukijilegeza hapa tukijipindua tunatoboka hata mara 10. Kwa hiyo hichi ndio kipindi ambacho sisi tunatakiwa tusimame, tuseme tunavyojisikia, hisia zetu tuzitoe sasa hivi. Mimi nimemalizia. Geuza kufikia mbele. Geuza kufikia. Mbele iko nyuma. Kama tulivyoanza ndivyo tumaliza. Tunaweza kuendelea.